Kama ni safari ya umbali fulani na uwezi kuufikia, basi jitahidi hata kuianza, ili ukishindwa kuifikia, utakuwa umeishinda uvivu na upepo la kushindwa. Kama kuna kitu kinakusumbua moyo wako, jaribu kukifanya ili ukishindwa kukifanikisha, basi walau moyo wako hautokulaumu kwa kutojaribu, japo akili itakukosoa kukifanya huo uamuzi. Kama ni kitu kinakuvutia na huna uwezo wa kukinunua, basi kiguse tu hata kwa mkono. Moyo na akili zitapata tulizo na mwili utarejesha nguvu mpya. Kama wewe ni mwanamke na unampenda mwanaume, basi mwambie tu, hata akikukatalia, basi moyo wako utakuwa huru, ingawa akili yako itakuhukumu kwa kujianika udhaifu wako. Ni vema kujaribu na ukashindwa kuliko kutojaribu kabisa. Washindi wote sio wana medali. Wengine wameshinda tu mioyo ya watu na wameshinda katika nafsi zao. Imekaririwa na Hassan Idris kutoka Nairobi, Kenya.